tunamalizia sehemu ya 3 ya ujumbe huu. Ninamshukuru Bwana Yesu kutufikisha mpaka hatua hii, ila kile kilichopo mzigo niliokuwa nao moyoni, ninashukuru Mungu anisaidie nimalize ujumbe kwa salama, ili familia ziweze kupona, watu wa Mungu waweze kupona. Kipengele hiki nitakizungumzia kuhusiana na kimwili, kuilinda familia yako wakati wa matatizo ya ndoa kwenye maeneo ya kimwili. Unaona kwamba ndoa ikipata matatizo, kuna mahitaji ya kimwili. Acha kwenye kuna tendo la ndoa, ina maana yani hapo ndio Mungu atusaidie. Huyu anatoka nje, anachepuka, kuna ukimwi, kuna mambo mbalimbali. Hapo Roho wa Mungu amuongoze mhusika. Hapo Roho wa Mungu atoe neema kwa watu wa Mungu. Ni jinsi gani hilo eneo mtalishughulikia? Ni jinsi gani hapo mtajilinda mkawe salama na ndoa ikaweze kutengemaa? Ni jinsi gani hapo kuna labda mshauriwe na mchungaji au nani mwenzio au tubu, kama atakubali kutubu. Manake ninaona ni kama ni sio neema, ni laana, kwamba inakubalika kwamba mtu anavotoka, mwanaume hasa anapotoka, ni kitu kama wanaona ni kitu cha kujisifia, ni kitu cha ndio wanaume huo, lakini wajui wanachanganya familia sana, wanaleta magonjwa, wanaleta changamoto, wanaleta mambo mengi, watoto wa nje, vitu kama hivyo, ambao watoto hawana makosa, wanavozaliwa hawana makosa. Mungu anataka tuwe tuna afya. Changamoto za ndoa pia zinaleta afya kudhoofika. Kuna dhoofika kwa vipi? Jinsi mtu unakuta yule mtu anayepitia matatizo, mara nyingi ni mwanamke au hata mwanaume. Mwanamke anasumbua chakula, hawali chakula kikatulia, afya inadhoofika, wanakuwa na msongo wa mawazo, wengine wanaishiria kunywa pombe, wengine wanaishiria anakunywa labda tu masoda kujifariji, ambayo inaathiri afya, inakuwa sio nzuri ukinywa mafuta ya sukari sana. Unakuta mwanamke ametukanwa vya kutosha, amechoshwa vya kutosha, kaambiwa afai, ni mshamba, anaona asijitunze vizuri, hata yeye mwenyewe kuonekana muonekano vizuri. Kufanya mazoezi, mtu anakuwa amechoka, anaona sina hata nguvu ya kufanya mazoezi. Mazingira nyumbani ni shagalabagala kwa sababu hamna amani. Mtu wa Mungu, nikupe moyo, Mungu ana mpango. Hata tukipitia changamoto, tuishi kwa amani na tufanikiwe na tuishi maisha ambayo ya kumpa Mungu utukufu. Ukienda waraka wa pili wa Yohana, mstari wa kwanza, mstari wa pili, mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa pili, ni sura moja tu. Inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mwanzoni kipengele cha kwanza nimeongelea kipengele mambo ya roho, kiroho kwenye ujumbe huu. Mungu hataki tuwe na afya ambayo imedhoofika. Na kama unaufahamu, unaelewa, yaani umeshasikia ujumbe huu, tayari huna sababu. Kama unaona una msongo wa mawazo kiasi kwamba huwezi kufanya chochote, ina maana unahitaji maombi ya nguvu. Unahitaji nguvu ya kufunga na kuomba na hekima. Kumbuka mwisho wa siku unapodhoofika, kama kuna watoto, unawaachia mateso. Ukiwa umeondoka duniani, unakuwa watoto umewaacha katika mateso. Ukipata magonjwa, kuna magonjwa watarithi. Ukiwa haujiangalii, ina maana unatoa ujumbe kwa watoto wako wanaokuangalia kwamba na mimi nikipata changamoto ndio hivi nitafanya. Inatakiwa tule chakula chenye afya, chakula chenye wastani, una balance, wanga, protein, maji, matunda, mboga za majani. Kula, jitunze. Hata kama unapitia changamoto, shetani asipate utukufu. Kama una mtu amekuingilia wa nje, kaingilia ndoa yako, asipate utukufu. Naona tumemkomoa. Jitahidi. Najua ni ngumu. Jitahidi. Unalia machozi, ukimaliza futa machozi yako, nao uso wako vizuri, tengeneza uso wako vizuri, utoke umependeza. Jifariji, nenda siku zingine una hela yako kidogo, katengeneze kucha zako upendeze. Kasuke nywele zako upendeze. Usikubali kuingia kwenye mambo ya kula madawa, kunywa dawa za
kupunguza stress, pombe, sijui madawa ya kulevya, usiingie huko. Kama umeingia huko kwa sababu ya stress za maisha, basi Mungu anaweza kukutoa. Inataka maombi, inataka hekima, inataka zote. Kama inabidi uende kwa wale wanaosaidiwa, kama uko nchi za nje, kuna sehemu wanakusaidia ukaacha hiyo vitu, sawa. Hata nyumbani siku hizo wa Tanzania wana hizo. Tafuta njia. Usikubali changamoto ya ndoa ikaharibu maisha yako, ikawafanya hatima maisha yako, na mwisho wa siku ukakosa mbingu. Kwa sababu miili yetu hii ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Tuna wajibu wa kuitunza sawa sawa. Kwa hiyo usafi, fanya mazoezi. Haina maana ukaingia gharama ya kulipia gym. Tembea, fanya kazi za nyumbani pale, bustani, ni mazoezi, usafi. Kama vile kipengele kilichopita nimezungumzia kiuchumi. Tafuta rafiki yako, hata kama amekukatalia, basi hana nafasi ya wewe kukusaidia sehemu ya ardhi ukafuga au kalima. Mwambie, naomba mimi nataka tu kufanya mazoezi, naomba nikusindikize shambani. Ukienda Jumamosi, unaenda unalima naye, unapalilia naye. Ni mazoezi, sio kwamba uko mjinga. Kuna kitu utajifunza. Na katika maombi yako namwambia Mungu, natakiwa kumiliki, natakiwa kuacha urithi kwa ajili ya wanangu. Ndio nimepitia changamoto, ndio nimedhulumiwa, ndio nimenyang'anywa kila kitu. Ndio mume wangu anisikii. Ukimwambia kulima asikii, aache pesa za matumizi. Nipe hekima. Wanawake wanachezaga upato. Upato wako fanyia vitu vya maana. Usifanye vitu usiishi maisha kuzidi kiwango chako, unajikuta uko kwenye madeni. Ninazungumzia mambo ya kimwili, lakini ina affect. Vyote vinaingiliana. Watoto wako hakikisha wanakula kwa kiasi kinachowezekana. Chakula, wafundishe tabia njema, jinsi ya wanakula, kunywa maji ya kutosha, juisi zenye afya, vyakula vizuri. Wafundishe watoto wako kupika, wafundishe watoto wako kujitegemea, wafundishe watoto wako kujisimamia, usafi. Wafanye nao usafi, wafundishe kupanga vitu vyao. Kumbuka mazingira yale yanatengeneza madhabahu hata ya kiroho. Kumbuka kwenye ushagabagala, kwenye uchafu na mavumbi, mabuibui, kuna roho ambazo za uharibifu, roho za magonjwa, roho za umaskini. Lazima hapo ndio zinapenda kung'ang'ania, hazitaacha. Kumbuka usafi. Inawezekana mwanamke, mume wako akutukana unanuka, ongea na wataalamu wa kina mama. Inawezekana kuna jinsi ya inawezekana umeathirika, labda kuna ugonjwa umepewa wa kusababisha uchafu. Inawezekana kuna jinsi ya kujisafisha. Inawezekana kuna vitu unatakiwa ufanye kwa usafi, ila usijisikie vibaya. Kumbuka, jimarishe kwenye kiroho kiasi kwamba mtu akikutusi unachukua kama feedback. Hivi hapa ninatakiwa kujirekebisha. Ukiona haihusiki, uko sawa, isikuumize. Mwenzako wakati ule wakati huo anatawaliwa na roho zingine zinamtumia. Chakula, kula kwa kiasi, kula kwa mpangilio. Watoto hivyo hivyo. Kuna wakati nilikuwa na mshauri mama mwingine, una changamoto, tengeneza uji wako wa ulezi. Siku ambazo haufungi, tengeneza uji wa ulezi kabisa wa nguvu, wenye lishe, ili mwili wako uwe na imara. Kwa sababu nimeona machangamoto za ndoa zinafanya mwili, kwa sababu ya stress, mwili unadhoofika, unapata magonjwa. Bahati mbaya, kuna mama mwingine namfahamu, yuko nchi za nje, alipata mpaka sarakani, alipata kansa. Kwa sababu yeye bahati mbaya ni mama sio wa kwetu, ni wa nchi nyingine. Kwa hiyo yeye hasira kwao, hasira, alikuwa na hasira, alikuwa anaenda anafanyia vituko mwenzie kule waliachana naye, alikuja akapata tatizo, roho ya kutokusamehe. Mazingira, kumbuka mazingira huwa anafundisha kina mama, yanaanza nje ya nyumba mpaka ndani. Panda maua yako, palilia. Ndio unaambiwa wewe hivi na hivi, tengeneza nyumba yako iwe safi. Shetani asipate sababu ya kukulaumu kwa chochote. Unaona umechoka, labda huna nguvu, basi tafuta watu wakusaidie ambao unawaamini, au kama unaweza kulipia mtu akafanya, au ni wewe mwenyewe na watoto wako. Moja wapo ya zoezi lenu Jumamosi, mko nyumbani, hakikisha usafi uko sawa kabisa. Na ukisafisha, wafundishe kina mama, unaposafisha ombea nyumba yako.
Kila siku unapotandika kitanda chako kitakase. Kina mama, kuna mambo mengi tunafundishana kwenye kikundi chetu cha maombi, Women Prayer Temple. Omba kabla ya tendo la ndoa. Omba wakati wa tendo la ndoa, moyoni, mwishoni, omba, takasa. Watu wa upande wa pili wa ulimwengu wa giza wanatumiaga tendo la ndoa kuharibu, kuvuruga, kupotosha mtu. Litumie kumbariki mume wako, kumrudisha. Kama bado una hiyo neema, mnashirikiana kimwili na mume wako, omba wakati wa tendo la ndoa. Takasa kitanda, shuka safi, manukato, maua kama una maua, nini. Kwenye nchi za nje wanatumiaga mishumaa. Elewa kwamba mishumaa wewe na maana yake. Kama unachoma mishumaa, tunafundishaga mishumaa mieupe. Usipende mishumaa ya rangi nyekundu, wewe na maana yake. Rangi zambarau iliyokolea ina maana yake, usitumie. Watu wa ulimwengu wa giza wanatumiaga ile mishumaa ya rangi ile. Kuna manukato tu mbalimbali unaweza kutumia ambayo ni ya kimungu. Sio kuchoma udi. Udi tunajua udi huwa ina maana yake. Sisi huwa kwenye dhehebu letu tutumiaga udi. Kuna wale ambao udi ni sehemu ya kuabudu kwao, na tunaheshimu. Hatusemi dini ya mtu yoyote vibaya, ila boresha nyumbani kwako. Badilisha. Kama huko, badilisha mapazia. Hali ya hewa inabadilika. Unaweza kusema wakati wa Krismasi rangi hii, wakati wa Pasaka kama una uwezo rangi tofauti, wakati wa joto rangi fulani, wakati wa summer rangi fulani, wakati wa labda wa mavuno Thanksgiving rangi fulani. Badilisha bafuni, mapazia bafuni huwa kuna mapazia. Badilisha jikoni, vyombo visafi, masufuria yamesuguliwa vizuri. Yaani nakwambia vitu ambavyo mwanamama unahakisha umeweka sawa. Kama ni mwana baba, usiwe baba ambaye ukifika nyumbani watoto wanasambaratika, wanakimbia. Cheza na watoto wako, cheka na watoto wako. Unatengeneza baraka kwenye wajukuu. Kumbuka hao watoto watakuja kukutunza ukiwa mzee. Ongea nao, cheka nao, wakuheshimu. Usiruhusu mtoto akukosea heshima, mtoto akakupandia ovyo. Kuna heshima, lakini unacheza nao, unacheka nao. Wanaume, mnaonaga saa nyingine ukipika chakula ni ujinga, au kishaisaidiana na mke wako ni ujinga. Sio ujinga. Unakosa baraka nyingi sana. Mwanamume anayetunza familia yake vizuri, anaiheshimu, mke atamheshimu, mke atamthamini, watoto atamthamini, ajitengenezea baraka. Yaani shetani hana upenyo. Na mwanaume wa jinsi hiyo anayetunza familia yake, akisimama kuomba, shetani anampisha njia. Ana mamlaka ya hali ya juu sana. Anaomba vitu na vinatendeka. Anatuma baraka kwenye familia, vizazi vinaenda na vizazi. Milango inafunguliwa. Ni mtu ambaye amebarikiwa. Ikiwa wewe labda ni mwanaume, mke wako ndio anasumbua, omba, funga, tumia hekima, tengeneza. Mungu anakutengenezea baraka yako ya baadaye. Either atambadilisha au Mungu atatengeneza njia. Mungu atatengeneza kwa watoto, kwako wewe ni baraka. Kwa hiyo katika mambo ya kimwili, usikubali kuwa ni chanzo cha magonjwa, usikubali kuwa chanzo cha kuleta kifo, usikubali kuwa chanzo cha kuleta pepo kwenye nyumba yako, aidha kwa kutoka nje au kwa kutokutunza na kujali mazingira yako. Nimekumbushwa kipengele cha vitu unavyoleta nyumbani kwako kama mapambo. Elewa maana ya kile kitu ulichokileta, na unachokileta kiombee, kitakase. Lakini kama unajua hichi kitu kinawakilisha dini nyingine, kuna watu wana mapambo labda ya sanamu hivi za miungu mingine, hicho ni kitu obvious, hutakiwe ndani ya nyumba. Kuna vitu vingine kweli kabisa kikiingia ndani ya nyumba kinafarakanisha ndoa. Watu wanakuaga wale, nimepanda hii nani nzuri. Wengine wanashauriwa hiki kinaleta baraka ndani ya nyumba. Hayo sisi watu wa Mungu wa Kristo tunaoamini Biblia hatuamini hivyo vitu. Kwa picha unazobandika, mapambo unayoleta nyumbani, zawadi mnazopewa hasa wakati wa harusi, zichunguzeni, zikagueni, ziombeeni. Mkikosa amani, unaondoa nje, sikae nazo. Kuna vingine utaelekezwa. Ndio maana tunasisitiza kipengele cha kwanza cha ujumbe huu, jazwa Roho Mtakatifu, okoka kwa uhakika. Matendo ya Mitume 2:38. Batizwa kwa jina la Yesu. Ndio tunavyoelewa sisi mpango wa wokovu.
Jazwa na Roho Mtakatifu ili akuongoze. Tafuta watumishi wa Mungu. Wapo watumishi wanafundisha kuhusu Roho Mtakatifu, wamebarikiwa. Mmoja wapo napenda sana masomo yake, Reality of Christ. Anafundisha vizuri sana. Jazwa Roho Mtakatifu, mfuate Mungu sawa sawa, ndoa yako itasimama. Pia katika mambo yote haya, changamoto za ndoa, muangalie ndugu waliowazunguka, ukoo wenu, mna changamoto gani mnapitia. Tafuta watumishi wa Mungu wawashauri, wawaombee, mfunguliwe, muende mbele. Na kamwe usihusishe watu wa nje kwenye maamuzi ya ndoa yako na mke wako. Mungu awabariki. Sikutaka ujumbe huu uwe mrefu sana, lakini sisi ni wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Mume wangu Elder Kazmin E. Sims amenipa baraka leo, kwamba huwa mara nyingi anapenda nifundishe, lakini anamwambia hapana, wewe fundisha, wewe ndio kichwa. Lakini ili somo anasema ili ni fani yako. Sisi watu ni huduma ya kijamii, ni ya Kikristo, ya kijamii, restoration, tuna restore communities, na tuaga ushauri wa familia na mmoja mmoja. Hiyo ni fani ambayo Mungu amenisaidia, nimesomea kwa Wakristo, kwa mandhari ya Kikristo, na tunasaidia watu mwisho wa siku waione mbingu wao na kizazi chao. Kwa hiyo Mungu akubariki. Ukibarikiwa na message zetu, karibu tovuti yetu, website yetu, Jesus Reigns Restoration Ministry. Unaweza ukatoa mchango wako, hakuna mchango mdogo. Tunasomesha watoto yatima, tunafanya huduma mbalimbali kwa walemavu. Mzigo wetu uko zaidi kwenye watoto yatima, walemavu, wajane. Mungu aendelee kutusimamia na kutubariki, na tutafika tu. Changamoto za ndoa huwa zipo na huwa zina suluhisho, ila anza na Mungu, pitia na Mungu, na maliza na Mungu. Ubarikiwe sana. Tutakutana kwenye ujumbe mwingine siku zijazo, Mungu akitujalia. Ubarikiwe.